Wewe unanichagaza. Kwa nini? Watu wana decorate muti, wewe una decorate shuma. Acha nikuambie. Mimi kufollow vitu watu wanasema huku nje ama wanafanya it's not my thing. Kitu kingine kwaja. Hizi kara zenye unatumia switia zikwagi kwa Christmas. Kara za Christmas ni hata wewe unazielewa kabisa. Yellow na white ni wapi na green? Sasa tutumie red. Hii ni yellow ama ni gold? Angalia paka hapa chini kuna gold. Hebu nikuulize ni nani alikujanga na hiyo story ya red? Unajua vitu zingine mkishaona kwa movie mnatumia tu. So you do you. Lakini wewe uchaiona hata Santa amevaa yellow ama white anavaa red na white. Wewe umepatana na Santa? Si nimemuona kwa TV. Exactly. Kufollow vitu, wachana watu. You do you. So mimi hata nifanye hizi bright colors. Najaribu kufinyafinya hapa kwa budget. Hata kitunaona sweetie by the way. Unaona zile buzi tulikuwa tukure bili? Mimi sioni haja ya kukura hizo buzi. Tufinye hii budget, afadhali hata tununue kuku. Kuliko kuku, kuliko ando. Hizo buzi. Kuku lazima ikue, lakini mbuzi please usitoe. Ate busi. Busi imefanya nini? Mbuzi, imagine Kinyash anataka kutoa mbuzi. Kredi madhi bila busi. Ona wewe ikero Kinyash, washa mshezo. Angalia, kapesa kenye nilikuwa nimeweka already ka budget ya Christmas, naona kamekatika. Na pesa yenye wife hapa anataka niguze, ni unakumbuka kareka project nilikuwa nimekuambia kareka kununua kachapa. Sasa hiyo ndio pesa tu nimebaki nayo na sitaki kuguza. Hiyo ni ya kununua chapa. Sasa hiyo ni kazi kitu rahisi. Hii ni mambo rahisi. Hii Christmas tunakula kuku. Hakuna kitu kama hiyo. Christmas bila busi sio Christmas. Afadhali hata hiyo Christmas tuachane nayo, tuipeleke next year. Sababu lazima buzi ikue kwa Christmas. Sasa kama sasa sina uwezo mama nitafanya nini? Si wewe relax. Tutununulia. Ko body. Goja niwape hadithi. Unaona hawa watu wanaitwa comfortable house. Comfortable. Wale walikuwa wamesimama pale supermarket mama alikuwa manapeana tole. Comfort home. Comfort home. Unakumbuka tukiangalia tununua shamba wapi? Yes. It was one of the least. Comfort wanajitaka comfort home. Yeni. Sasa si nilikuwa wapo leo nikakutana nao. Makaniambia ukinunua shamba uko ongererwa kafuri unapewa busi. Yeni. Ukinunua chapo unapewa busi. Si mukimalisa mwade mukitia hapa usikie. Sasa utakuwa na shaba na utakuwa na kabusi. You buy shaba, you get body. Wacha niangalie nini hii page yao. Social media wacha tuone. Mako kwa hii mtandao. Yaani angalia. They are on kogora mogoda. Yaani na ndio hii hapa by the way kuna muone kuna wala sisi wako na kachapa kakomwea. Moya Festive 3. Nika 50 by 100, alafu wanakauza 500. 500,000. Ukilipa 50%. Nudu milioni. Ukilipa 50% diyo wanakupatia buzi. Kocha. Alafu goja kwaja. Electricity tu iko hapo, kuna maji, kuna barabara, kuna machure, kuna mahospitali. Alafu sasa kwaja wanaongeza hapo kuna paka nini ofisi ya chief. Hai ebu hoje. Chief wa ikara gao hawa kwa karibu. Angalia. We offer a payment plan of up to 12 months and a discount of 5%. Ukilipa nini cash? Ukilipa cash si wanakukatia hiyo 5%. Ogati na hiyo 5%. Yes. Unapewa busi. Unakaa karibu na shifo. Iko shule. Iko kidoke nekeke. Alafu balance unamaliza in 12 months. Na already umepewa nini? 12. Hebu tuone ukiwa kwa barabara. Iko 4 kilometers from Makutano Mwea. Hiyo highway, ile highway. Hapo ni karibu sana. Hapo hata mtu anaweza tembea 4 kilometers hiyo bali. 100. Sasa ma'am, hii ni deal mzuri kabisa. Tununua kwa kachapa. Tununua shaba. Na tupata buzi. Hiyo Christmas tree siache kwa budget. Christmas tree. Tunanunua Christmas tree. Lakini Stella, ninakwambia unakuaga msichana moja very good questine kwa ile twali yako. Sisi zote ni miti, hizi zote ni miti tuko nazo, si unakata tu kilea. Ugati ni ya unashomerea mahali, unaweka hii madecoration yako. Sasa tutakaje shuwadu. Sini Christmas tree, nemote wa Christmas. We need a cypress tree. Haro, hapa ni comfort homes. Comfort homes, real and trusted property dealers.